Mambo ni mengi alafu muda ni mchache. Aaliyah ex wa Diamond Platnumz waibua mazito, na hii ni baada ya kuweza kumtaka bwana mkubwa Diamond Platnumz aweze kupata haki zake za kimsingi, na pia ameweza kuzungumza mambo mengi akisema kwamba mimi kama mwanamke nastahili kuweza kupewa heshima kwa namna yoyote ile. Haijalishi watu wamekuwa wakinichukuliaje, lakini binafsi yangu natamani kuweza kuona kila kitu kikiwa katika misingi iliyo imara na mikakati iliyo bora, kwa sababu kila mtu ananiona mimi kama ni mbaya, ila wasichokijua ni kwamba kuna vitu vingi vimekuwa vikitokea katika maisha yangu. Natamani kuweza kuongea mengi lakini nashindwa, ila naamini kwa haya yanayoendelea kwa kipindi hiki watu watafungua macho yao na kutambua ni kitu gani ambacho wanachotakiwa kuweza kukifanya na ni kitu gani ambacho wanatakiwa kuweza kukiacha. Ila kwa haya yanayoendelea sasa, Mungu atanisamehe kwa sababu nimeshindwa kuweza kuvumilia. Mimi ni mke halali wa bwana mkubwa Diamond Platnumz na nahitaji haki yangu kama mwanamke, kwa sababu nimeshachoshwa na haya ambayo yanayoendelea. Nimekuwa nikizubaishwa kama zoba, hivyo kwa upande wangu hili jambo limeweza kunishinda, hivyo natamani kuweza kuzungumza mengi zaidi kuhusiana na haya, na wengi wao hawaamini kwamba mimi ni mke halali wa Diamond Platnumz, hivyo nahitaji kuweza kupata haki yangu. Mara zote nimekuwa nikiongea lakini watu wameshindwa kabisa kuweza kuelewa hili. Bwana, mambo ndo kama hivyo. Bibi Aaliyah ameweza kuweka wazi kuwa yeye ni mke halali wa bwana mkubwa Diamond Platnumz, lakini wengi wao wamekuwa kabisa hawataki kuweza kulielewa hili na kuzungumza mengi. Walizisema kwamba kwenye hiki ambacho kinachoendelea kwa sasa, wacha tuone mwisho wake itakuwaje, kwa sababu kuna vitu vingi vimekuwa vikitokea katika maisha, hivyo kila mtu anatamani kuweza kuona kila kitu kikikaa katika misingi iliyo imara na mikakati iliyo bora, ili kuweza kufikia malengo ambayo waliweza kujiwekea katika maisha, kwani kila mtu anaamini kwenye kile ambacho anachokiamini, na wengi wao walizungumza mengi na kusema kwamba kwenye kila hatua ambayo watu tunapiga, Mungu atasimama upande wetu na kuhakikisha kila kitu kinakwenda kuwa sawa kama vile ambavyo ilivyo.